tusilete wawekezaji ambao wanakuja kucompete na artisanal miners. Tunataka wawekezaji ambao wako kiwango cha juu ili hawa waweze kufanya kazi yao wanapendelea na wale wengine. Ni kama kusema ukiwa na mji mdogo ulete supermarket moja kubwa. Isije ikaje ikaua wale wengine wanaofanya biashara. Ndio kwanza ya kwanza. Ya pili, najua kuna msukumo sana wa kila mtu comply. Na sheria ni vizuri ifuatwe. Kwa sababu sheria inaweka kila mtu anafanya kazi vizuri. Lakini kabla kuanza kuzingatia ile sheria. Na watu walisikia tuna polisi wanaitwa mining police. Kabla watu hawajaanza kusukumwa wafanyiwe tu ile kwa uchache waelezwe ni kitu gani kinafanyika, license zetu karibu, watu wapewe kwa haraka ili to comply. Ndio sasa wale wanashinda kataa comply ndio wafuate. Na kabla hatujajua sheria inatuomba nini, inataka tufanye nini. Unajua zamani wale walikuwa tembea mahali bila nguo. Na kwa desturi yetu. Lakini watu walipostaarabika kaambiwa indecent exposure. Lakini watu wameenda mestaarabika tena. Siku hizo watu wanatembea tena bila nguo lakini inakubalika. Sasa yote ni sheria. Umeelewa? Kwa hivyo walikuwa watu wakitembea uchi akawa akija kapewa nguo. Kavaa sasa siku hizi my body my choice, my clothes my choice. Yote ni sheria. Lakini ule ubini kuvaa hakijakiuka. Kwa hivyo hawa walindwe na sheria wakati wanaijua. Mimi nimemaliza na kwa heshima na taadhima. Ningependa kumkaribisha seneta wangu ambaye